Nakubali mwanangu hicho kitu cha salute bruv. Ni nywele hii twenze. Yes, my hair. Oh, you real? Yes. Really wow. Nice. Mikono yangu juu. Naomba unisamehe. Endelea. Nishushie pressure yangu tu. Amani iendelee. Tofauti kati yetu mimi na wewe ndio tuzitatue. Tukisumbuana tutawapa nafasi wapumue. Babaki wakibaba nganya wakiropoka. Sisi tuchape lapa. Unitunze mama makopa kopa. Tuwatowe kapa. Tusiechane mami bali sichikane mimi na wewe ulingo. Tusikiliza. Nyimbo nyingine unayojua bro. Bro, naomba wimbo mwingine. Nyimbo nyingine unaijua. Motema ezole lesko zoyo kanga. Mawana ngande pinjoliere. Mboka nini nakende bayambanga. Nakei dare salaha. Kolela nanga eleki ya moto moumu. Oya zanga ki liberte. Bona kola na Zanzibar. Bona kola na Zanzibar. Alfajiri kuwa nikitenda wili wa. Sikia samani, usifiche tu. Uwe ni Mkongo? Yes, my brothers. Ah, okay, lakini ujui Lingala, eh? Lingala. Hapa jamaa anasema simpendi Bilnas kabisa. Wapi nani? Bukavu, Bukavu. Bukavu, yeah. Bella anamuuliza kama Bilnas waliti Mkavu. Na yaka opo na yuti. Huu umeingia Tanzania kwa ajili yangu. Mbo bilogo tupo na bandulu na yona landi bilogo tudo. Sare aussi quand même. Okay, ça va. Mi yes bwana. Kwa Kongo mimi nawapendaga. Unajua nini? Yaani I love personality. I just like personality. Unajua kuna ile kuimba alafu kuna personality. Omi. Mimi nakupa yes. Ningependa kuona tena. Of course. Namba ngapi? Tumekusave kwanza basi. Asante my brother. Sawa.